uakifishaji, si ndio? Tukiendelea na uakifishaji, tulisema uakifishaji ni kutumia alama mwafaka za nini? Za uandishi, si ndio? Ndio yale maandishi yaweze kuleta nini? Maana. Na tulikuwa tumebakisha alama hizi, hatukuwa tumezungumzia parandesi, kinyota, kibainishi, nukta mkato, alama hisi, kiulizo, mnukuo, mshazari, mstari, nukta katishi, kistari kirefu, kistari kifupi. Kwa hivyo tuanze na mabano au parandesi. Kwa hivyo mabano au parandesi ni alama ya kuakifisha ambayo hutumika kwanza kutenga kauli, maelezo au habari za ziada katika sentensi. Kwa hivyo inaonyesha habari zaidi katika sentensi kuhusu neno fulani, au zinaonyesha habari zaidi kuhusu kitu fulani ambacho kimeelezewa kwenye nini, ile sentensi. Kwa mfano unaweza kupewa sentensi, wazazi kwenye mabano watafika kesho. Kwenye mabano umekewa wavyele, si ni maana sawa na wazazi wavyele? Au kiongozi wa nchi yetu, rais wa Kenya, atatembea Tanzania wiki ijayo. Si kiongozi wa nchi yetu bado ni rais wa Kenya? Kwa hivyo ni habari ya ziada, yaani habari zaidi au maelezo zaidi. Au pia inatumika kwa mfano wa au nini, kuelezea maneno ambayo unaweka mabano maneno yenye maana sawa, si ndio? Si hapo kama kwa wazazi na wavyele. Pili, kutoa maelekezo ya mwandishi hasa katika sanaa ya maonyesho kama vile tamthilia. Yaani inaonyesha maelekezo ya mwandishi kuhusu mambo ambayo hayawezi kusemwa, ni mambo ambayo unahisi au ni mambo ambayo yanafanywa na nani, na wale wahusika katika tamthilia. Tamthilia pia ni mchezo wa kuigiza. Kuna mambo ambayo yale maonyesho ya ziada ambayo yako pale. Kwa mfano umepewa pale mwalimu akimkabili mwanafunzi, kwa nini umefanya kosa hili mara ya pili? Si umeona akimkabili mwanafunzi, si uwezi ona hiyo? Haiwezi kuandikwa, si ndio? Kwa hivyo maelezo hayo yanafanya kuandikwa kwenye mabano. Au unasema kuna mhusika Sara. Sara anatabasamu. Unaelewa sasa, si ndio? Kutabasamu huwezi ukaandika pale, si ndio? Ni hisia ambazo anafanya, ama ni kitu ambacho ni maonyesho ambayo anaonyesha anapaswa kuelezewa. Kwa hivyo anaelezewa kutumia parandesi. Tatu, ni kuonyesha mawazo ya ndani ya mwandishi au msemaji wakati andikapo au wasemapo. Kwa mfano pale unaona aliwaambia wageni, nimewakaribisha hapa kwa moyo mkunjufu. Kisha kwa mabano, huku akijiuliza, sasa hawa wanakuja kwangu kufanya nini badala ya kukaa kwao? Na nataka mkae nami hata kwa miaka 10. Unaona unajifanya? Sio, ni maelezo ya ziada. Pia hiyo ni mawazo ya ndani ya mwandishi au yule ambaye anasema, unaona mawazo yake ya ndani. Huku nje unaona amewakaribisha. Anawaambia wageni, mwakaribisha kwa moyo mkunjufu na nataka mkae nami hata kwa miaka ngapi? 10. Huku ndani mawazo ya ndani anasema, anajiuliza, sasa wanakuja kwangu kufanya nini badala ya kukaa kwao? Watu wanakuwa na tabia mbaya. Hiyo ni tabia mbaya sana. Mwenyezi Mungu anakuona. Unaweza jiambia watu hivyo? Najua wakapanga, kuna watu hawana haraka ya kwenda, utawafanya nini? Tuseme kwa mfano mmepika chapati na kila mtu ana chapati mbili mbili. Alafu mimi huyo nabisha hodi. Saa zile sasa unaona utaniharibia, karibu mwalimu, lakini hapa roho nasema sasa amekuja kwa nini, saa zile tunakula chapati. Nyinyi ni kama hao. Atatumalizia. Kwa sababu sasa nimeshaona chapati iko pale. Kwa hivyo tuangalie nukta mkato. Nukta mkato. Haya, alama ya nukta mkato inaweza kutumika kuunga mawazo mawili katika sentensi ambatano. Sentensi ambatano ni zile sentensi ambazo zina
ni sentensi mbili ambazo zimeunganishwa kutumia nini? Kiunganishi. Si ni sawa? Ni sentensi mbili ambazo zinaunganishwa kwa kutumia kiunganishi. Sasa nataka ujue namna sahili hiyo ya sentensi ya mbatano kwa sababu bado sijakufunza. Kwa hivyo badala ya kuunganisha sentensi hizi kwa sababu zinakuwa ni mawazo mawili tofauti. Badala ya kutumia kiunganishi kuziunganisha unatumia nini? Nukta nini? Mkato. Badala ya kile kiunganishi. Kwa mfano, mimi si mgonjwa. Wao sio wazima. Sasa umeona ameunganisha mawazo mawili lakini ametumia nini? Nukta mkato badala ya kiunganishi. Si ni sawa? Pia unaweza kupata sentensi mama analima unaweka nusu nukta mkato. Baba anapika nini? Chajio. Sasa badala ya kusema na baba anapika chajio unaweka nini? Nukta mkato. Si ni sawa? Aha. Pia tumesema nukta mkato inaitwa nini? Nusu koloni, si ni sawa? Nusu koloni. Watu wanasikiza huko. Tunyamaze basi msikize wale ambao mnasikiza. Kwa ni kwa sababu leo sijasimama ndio maana msikii. Pili, nukta mkato inatumiwa kutenga vifungu vya sentensi moja ambayo ni ndefu mno kiasi kwamba kutumia mkato au koma pekee akutoshi. Kwa hivyo inatenga kifungu katika sentensi. Yaani inatenga sehemu moja ya sentensi, sentensi ambayo ni ndefu sana hivi kwamba uwezi kuweka koma. Na umepewa sentensi pale. Huku akinama ili mtu asimuone, koma. Alitembea mpaka langoni, alafu unaweka nini? Nusu koloni, akaufungua kwa uangalifu. Au unasema shule yetu ina ufanisi mkubwa sana. Unaweka nusu koloni. Inapendwa na wengi nchini. Si unaona? Ama hata unaweza sema shule yetu ina ufanisi mkubwa sana, unaweka nusu koloni. Inapendwa na wengi wapi? Duniani kote. Kwa sababu ni ndefu unaweka nusu koloni. Tatu, nusu koloni inatumika kabla ya maneno kama vile baadaye, halafu, basi, hivyo, kwa hivyo, ndipo. Kwa hivyo sasa hapo ikitumika inatumika unaweka kabla ya kuandika maneno hayo wakati wote katika sentensi. Ndio. Unasema tulisoma vitabu vingi vya lugha ya sayansi usiku na mchana bila kuonana na mtu. Halafu tukafanya mtihani mgumu sana ambao hatukuweza kushinda. Si unaona sasa ameweka? Ameweka ile nusu koloni pale. Ameweka nusu koloni. Tulisoma vitabu vingi vya lugha ya sayansi usiku na mchana bila kuonana na mtu, akaweka nusu koloni. Halafu tukafanya mtihani mgumu sana, nusu koloni, ambao hatukuweza kufanya nini? Kushinda. Si umeona sasa ni ameweka nusu koloni wapi? Kabla ya maneno kama nini? Halafu, si ndio? Na kisha neno lingine lipi? Ambao. Si umeona ambao? Anaweka pale kabla. Kwa hivyo unahakisha unaangalia ile maneno katika sentensi. Kwa hivyo kufika pale tuangalie alama hisi. Watu wengine huita alama ya mshangao. Kwa hivyo tusome kwanza alama hisi inatumika wapi kwa pamoja sisi wote. Kwa hivyo sasa inatumika wapi? Badala ya neno la kushangaa, si ndio? Badala ya neno la kushangaa unaweka kihisishi pale. Tumeambiwa la haula. Unaweka alama hisi. Imekuwaje umepiga mamako? We. Kuna mtu anapiga mamake? We. Hata hiyo inaonyesha kushangaa. Pili, inaonyesha kutilia mkazo, mshangao, kero, kuita, kubeza, kukanusha. Yaani unatiki au kule kutoa amri. Kwa mfano la alama hisi sijarudi huko, si umekanusha?
Kwa hivyo wametilia mkazo kule kushangaa. La, sijarudi huko. Au ondoka hapa. Sini amri. Au tena mwone alivyokaa unambeza. Tatu inatumika kuonyesha nini? Uchungu, si ndio? Uchungu, huzuni au nini? Masikitiko, si ndio? Wewe huyu amesema nini hapo? Ai, ndugu yangu amekufa. We. Kweli ni huzuni, si ndio? Ai. Ni huzuni. Niambie jambo lingine linaweza kuwa huzuni sana. Ambalo si kifo. Eh? Wewe unashtuka. Nauliza ni jambo lipi unaweza kuambiwa la kusikitisha? Eh? Na si kifo. Ati nani? Oh, amepata ajali. Amepata ajali. Na labda hajaumia. Si mtu anaweza pata ajali na siumie? Eh. Eh? Haujashiba wewe. Hiyo si masikitiko. Huisi nje huwezi kufa. Ukikaa masali unakaa pa shule huwezi kukufa. Kuna watu hata wanakaa siku saba bila kula. Hata unaweza kukaa siku mbili kabla hata hujasikia chochote, hata kisunzi. Unaona? Yaani unaona kula wewe ni mdogo tu. Siku mbili. Ni kwa sababu umeweka kwenye akili lazima ule. Kuna watu huwa wanakula jioni na kwa sababu hawana chakula chochote kwao bado wanakuja kula nini tena? Jioni tena. Na sasa wamezoea tu kwa sababu hakuna chakula kingine. Watatoa wapi? Ukiwaambia wale kila wakati watatoa wapi? Sasa nyinyi mmezaliwa na wazazi wa nafasi, wenye nafasi. Ndio maana mnahisi hivyo. Asubuhi uliza mkate uko wapi? Kuna watu waoni mkate kila siku. Mimi nikikuwa uji. Uji kila siku. Kama vile mkopa shule. Hata siku naona tofauti nikienda sekondari. Sini uji? Uji kila siku. Asubuhi. Hakuna mkate? Mkate yako na nani? Hey. Unajua kuna shule pia huwa zinyu uji kabisa. Zinakuja tu mkate. Asubuhi. Kunazo nyingi. Mkate hapana na chai asubuhi. Eh? Unajua wanalipa fees kama fees. Mnukuo ni alama ya kuakifisha ambayo inaweza inatumika mwanzoni na mwishoni mwa usemi. Yaani maneno ambayo yamesemwa na mtu moja kwa moja kutoka kwa kinywa chake. Kwa mfano, unaweka alama za kufungua usemi. Uraibu ni nini? Unaweka alama ya kiulizi, unafungia alafu unasema mwalimu aliuliza. Si unaona hapo ukurasa 125? Si unaona hiyo haya ya pili? Si ameuliza hapo, je, uraibu ni nini? Si ndio? Akasema uraibu ni nini? Si umeona? Kwa hivyo tuangalie mfano wa kwanza pale vile vile. Mwalimu mkuu alisema alama za kufungua. Kama hujalipa karo hutaruhusiwa kufanya mtihani. Si umeona amefungia? Kwa hivyo wakati wote ukiandika yale maneno ya msemaji lazima yaanze kwa herufi gani? Kubwa, hata kama yameanza katikati ya sentensi. Maneno yale yamesemwa na mtu moja kwa moja hata akianza katikati. Si umeona hapa kama imeandikwa kwa herufi kubwa? Na lazima ukiweka kwanza uweke kitone kisha ufanye nini? Ufungie. Unaelewa? Pili, alama za usemi zinatumiwa wakati wa mazungumzo baina ya wazungumzaji wawili. Hasa katika riwaya ama hadithi fupi, si ndio? Ikuonyesha, inasema tu inazungumza kuonyesha wazungumzaji katika riwaya au hadithi fupi.
Na tutasoma, wakati tutakuwa tunasoma hadithi fupi za mapambazuko, mapambazuko ya machweo, mapambazuko ya machweo, utaona. Wakati ambapo watu wanazungumza, au wahusika, samani, utapata tu wakati wahusika wanazungumza, zile nukuu zimefanya nini? Zimewekwa. Tatu, utumika kuashiria neno lenye umuhimu maalum. Lina umuhimu maalum au ni jina la kupanga. Kwa mfano, watu walipomona kupe amekaribia walifunga milango ili asije kudoea chakula chao. Pale kupe ina umuhimu maalum, si ndio? Ni mtu ambaye anafanya nini? Anapenda kutumia vitu vya watu, si ndio? Au kuwatumia watu. Si ndio maana walifunga mlango? Huwezi kumuona kupe, si ni mdogo sana, utamuonaje umfungie mlango? Kwa hivyo ni mtu, si ndio? Kwa hivyo hapo ina maana ya nini? Maalum. Nne, usemi ulionukuliwa katika usemi mwingine ulionukuliwa. Kwa hivyo inatumika kama alama moja moja. Si unaona sasa ziko mbili, si ziko mbili? Ikitumika alama moja moja, inatumika kuonyesha usemi ulio ndani ya usemi mwingine. Yaani kuna mtu anazungumza na ndani ya wakati anazungumza mtu mwingine anazungumza, si ndio? Kwa hivyo unanukuu pale ndani. Kwa mfano, tuangalie pale. Rehema alisema mamake alimwambia, "Usicheze na wavulana," si ndio? Unaona wakati ameandika pale usicheze na wavulana, si ni ndani ya mazungumzo ya vile Rehema aliambiwa na mamake, si ndio? Kwa hivyo tumeweka moja moja ile usemi hule na tumeongezea zingine mbili wapi? Mwishoni kuonyesha usemi wa nani? Wa Rehema, si ndio? Kuna maneno ya mamake ambayo ni usicheze na wavulana na kuna yale ambayo Rehema alisema mamake alifanya nini? Alimwambia. Kwa hivyo muhimu unapaswa kujua nini wakati unaandika usemi. Kwanza, pawepo alama moja ya mnukuo ya kufunga usemi ulionukuliwa ndani ya mwingine. Kama usemi uko ndani ya mtu mwingine, mtu unaeleza vile mtu mwingine alikusema, maneno ambayo alisema. Unaweka alama ngapi? Moja, si ndio? Pili, kitone lazima kitumike mwishoni mwa kila sentensi, si ndio? Na kitone kinakuja kama ni usemi ndani ya usemi mwingine, kinakuja ndicho kinakuja cha mwisho. Unaelewa? Vile tumeweka hapo. Baada ya wavulana, si unaona mahali kimewekwa? Lakini kama ingekuwa ni nukuu peke yake, unaweka kitone kwanza, alafu unafanya nini? Unafungia. Si unajua hivyo? Aya. Hivyo ndio unapaswa kujua tu, na maneno ambayo yamesemwa na mtu lazima yaanze kwa herufi kubwa. Lazima yaanze kwa herufi kubwa. Aya, kutoka pale tuangalie kistari kirefu.